kanisa nita pray, yeah, yeah. Mana kwake Yesu everything is all. Video shoot ya pray kazi ya kwetu Elements. So far so good, the video is nice. Location kabisa, ni scout location yenyewe kabisa, ametambua video. So far na feel itatokea tu kabisa. This one is unique in its own way. Sijaona idea kama hii anywhere else. So I'm expecting something big. Nita pray, nita pray, nita pray, nita pray.